The Equalization Fund was established under the Constitution for the purposes of providing basic services including water, roads, health services, and electricity to marginalized areas. This is to bring the quality of those services to the level generally enjoyed by the rest of the nation as far as possible. The fund represents 1.5% of all the revenue collection by the national government each year. The projects being implemented under the fund were identified through a consultative forum at each of the counties. The exercise was coordinated by the National Treasury, which compiled the list of all projects proposed by the local communities. Achieving equality means bringing social services and infrastructure to marginalized areas such as Kilifi South in Kilifi County. Kilifi County is among the targeted counties by the national government that is set to benefit from the Equalization Fund. Chengoni Bridge in Kilifi South is one of the projects initiated by the Kenya Rural Roads Authority that is meant to ensure the safety of the residents crossing the river to Kaloleni and Mwarakaya areas. Many lives have been claimed by the river since the road is impassable, especially during the rainy seasons. The Special Funds Committee, led by their chairman Murungi Kathuri, urged the local contractors to stop taking many contracts at a go since they lack the capacity to see them through. He insisted they should take a contract they are sure to complete in record time and get paid before moving to other projects. Lakini ile makosa nimeona wanafanya hawa contractors wa Kenya ni kuchukua kazi mingi mara moja. Naweza kuwa kwa hii site hapa Chengoni, yako na ingine Kwale, yako na ingine Nyandarwa, yako na ingine huko Makueni. Na katika hiyo kurukia hizo kazi zote hakuna ili itaenda vizuri. Hiyo ndiyo makosa walifanya kubwa. Kama angekuwa anachukua contract moja, anamaliza, analipwa, anaenda ingine, angekuwa hata yeye amebuild capacity ya kutosha. Lakini unajua ukichukua mrandi huu, alafu uchukue miaka tatu, na huu mrandi ulikuwa miaka moja na nusu. Ukichukua miaka tatu, hata utaenda hasara. Sababu lazima uwe within the contract, ndio uweze kumake profit. Kwa hivyo ukichukua kazi mingi, ucherewe na zote, utaenda hasara na hakuna tu utapiga katika kampuni yako. Kwa hivyo, hiyo ndio shinda iko, lakini kuna hope ya kwamba hawa contractors wataweza kusikia. Aweze kumalizia kazi wako nayo, lakini next time, lazima serikali angalie yule contractor ama wale wana uwezo, ndio wapewe kazi. Kama una uwezo, unaweka kazi ya huma miaka tatu, miaka nne, wa usiendelee kupewa zabuni. Katika serikali ya Kenya.